hapa kwamba serikali tunaposaizi kwa ambao unaongoza katika kaunti ya West Pokot ni ya KANU, na tuna hakika hata baada ya 2022 bado itakuwa KANU. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hiki kundi ambayo nakalia saizi hapa ni kikundi ya KANU. Sijui kama umeanza lembo ya hapo juu, inamaanisha ushirikiano ya Moi na Uhuru Kenyatta. Na hawa ndio wako na vile vifaa ya chama cha KANU. That is the party called KANU.